Dazhong Wood Industry, na hizi ni product zetu kama unavyoona. Marine board, tuko na marine board za aina 4. Aina ya kwanza ni black Tairmo, ya pili ni red, ya tatu hii ni brown, na hii ya 4 ni black lakini yenyewe iko smooth one. And kuna utofauti kati ya hizi product zetu 4. Hii ya kwanza ni ngumu sana, ndio maana tunaita Tairmo. Maana yake ni ngumu, unaweza kutumia zaidi ya mara 10 kwenye ujenzi wako. Hii nyekundu unaweza kutumia zaidi ya mara 7 na yenyewe ni ngumu kidogo. Hii ambayo ni brown one na yenyewe pia ni nzuri sana katika muonekano, lakini pia inaweza kutumika zaidi ya mara 5. Hii hapa ambayo ni smooth one black nzuri, inateleza, wala watengeneza makabati itawafaa sana, lakini hii unaweza kutumia zaidi ya mara 3 kwenye ujenzi wa kawaida. Makabati unatumia sana, lakini kwa yote form of quality Dazhong Wood Industry. Zote hizi ni quality bora kabisa, na usichanganyike na stika. Tumebadilisha stika kidogo, bado nemba Dazhong ipo. Cha msingi tumeongeza baadhi ya hizi inchi ambazo tunazungumzia pia. So asanteni sana. Karibuni. Dazhong Wood Industry is everywhere now.